Babanaori. Naomba unijibu. Nini tatizo? Naomba uniambie please. Kazi. Naomba unijibu. Please. Corona. Corona kazi. Kazi? Kazini? Corona? Wewe una stress. Simefukuza kazi. Kwa hiyo nini bosi kapunguza watu kazini? Mimi niko ndani huko katika nyumba karantini na wewe. Kwani vipi nini nakusikia unaongea katika simu na mtu nani? Na nani ulikuwa unaongea nao? No, naweza tu kunijibu. Babangu. Babangu. Naomba usaidie. Mimi natakiwa niwe kule. Mimi mwanaume natakiwa nifanye kazi. Bwana simbabaisha. Twende mtamkuta. Twende. Shemeji pole sana kwa matatizo nilikukuta rafiki yangu. Eh bana, mimi sijui nikusaidiaje, nyumbani kwangu haiwezekani. Sasa ni hivi. Nenda pale Skarbek. Kuna njia fulani hivi inaitwa kwa jina la Asov. Ukifika pale, ulizia tujane au avukat kosa. Watakusaidia matatizo yako yote. Nasikia kwamba wale wao wanasaidia wanawake wale matatizo fulani fulani. Sasa shemeji, wewe nenda pale. Ursäkta, vet du vad som blir det? Asså? Ja. Om du går rakt fram här, sen svänger du vänster. Du kommer se en blå flagga där utanför. Asså, det ligger exakt utanför. Okej, okay. Rakt fram vänster. Okej, okay. Ja, tack.
Karibuni. Asante. Ni kipindi cha corona ndio amna kusalimiana. Ndio. Yeah. Amjambo. Hatujambo. Yes. Mimi nikae hapa niolete kitu cha kunywa mara moja. Maji. Joto sana. Maji. Maji. Haya. Karibu. Patana na maji. Asante. Nafikiri mtoto na maisha. Asante. Mungu wendo nguvu. Hey, imana mfuwa inanyesha, inanyesha. Na manyumba nakwenda, nakwenda. Kila siku majanga, majanga. Asobe tusaidie. Aisha yetu amekwisha, amekwisha. Najuamini utatenda, utatenda Mungu. Nyumba za uzimia nguko mejenga. Asobe wasaidie. Usika sirike baba. Usika sirike baba. Usika sirike baba. Baba, no more sick, I said, baba.